Birthday yake lini? Nini yo? Birthday yake? Birthday yake ni lini? April. Amefail. Babe, kwani nilizaliwa April? August. Birthday yake? August. Okay. Wacha nikwambie nilikuwa tuna itiz kidogo. Nimesema August 4. Okay. Nimesema August 4. Okay. By the way, next time. But then nimechange April mwezi wa ni 4th. Okay. Alafu August nikasema na so ni August 4th. Okay. Nilikuwa nafikiria ni 4th ni April. Okay, ni swali ambalo limeulizwa pia wanaume wengi Shaku Msima Tusi. Na tuna confuse. Lakini nimeipata. Wanaume pia kuulizwa maybe unajua pia size ya bra yake? Size ya bra hapo sijui hapo hujui hapo sijui kwa mpigo tena hapo sijui hapo unajua hapo ndafeli hapo utafeli. Size it otherwise Mimi niko poa. wewe unamjua vizuri? Namjua vizuri. Color zake ni gani? More anapenda bright colors. Yes, bright. Ana specific anapenda bright colors. Kuna specific chakula anapenda? Specific anapenda madondo, chapati, anapenda inaitwaje, anapenda ugali, sukuma na nyama, na anapenda nini nyingine anapenda Githeri. Githeri. Asante sana. Nimejipanga hivyo amepanga. Okay. Kompigo zaidi. Tena zaidi. 23 tari zimekatika ambao nimekuambia kwamba Murayas wako katika studio. Beautiful family by the way. Tunaona katika mitandao kila siku. Jamani, naona siku hizi mko sana katika mtandao pamoja. Maana hapo awali kidogo nilikuwa nakuona mo una post kivyako, size yetu pia na post kivyake. Maybe sometimes mtapost kama familia, nitaona watoto pale. Lakini siku hizi naona kidogo kila yani ukiamka asubuhi tu umemshika mkono size 8, mnaenda katika shughuli mbalimbali. Hivi ni mapenzi yamezidi sana. Mapenzi na aba ni nini kinaendelea? Hata sisi tunajishangaa sana. Tunajishangaa sana. By the way, hata pesa kwa nyumba ilipungua. Kama tumemachua kidogo. Okay. Yes. Alafu unajua pia tuko na project. Kama ukiangalia kitambo tukifanya show, unajua kuna time kila kitu. Kuna saa zingine akienda show yake ana post kama yeye. Zingine mimi nikienda show yangu mashughuli zangu na post kama mimi. Sasa ile tunafanya kitu tuko pamoja tuna post. So ukiangalia tuko very diverse. Okay. Na vesa tumetoa hiki kibao, ile tukasema tujibambe. Okay. So tukasema so ukituona pamoja, unajua pia kuna vile tunapusha kibao. Lakini kama kawaida tuko hivyo hata pale nyumbani. Mimi nataka niangalie maybe katika misingi ya biashara. Yes. Maybe kwa hivi sasa maybe mmeamua kubuild brand ya Murayas zaidi, muatact zaidi kama maybe ni corporate na kadhalika ama strategy inakuwa ni gani? Tumekuwa hivyo I think kutoka kitambo. Hatuna strategy ya hatuna strategy, but tuko hivyo. What you see is what you get. Okay. Hata song hatakuwa tumepanga. Hata hii song hatukupanga. Alikuwa na record album yake. Okay. Kwenye pale studio tukasikia nikamwambia. So nikaanza kumdediketia kawimbo. Na hivyo ndio ngoma ilikuja, hiyo ngoma nimemdediketia. So hatuna kitu ya kupanga pase. Sisi venye unatuona vile ni vutuko. Okay. Ama ile scandal mtu wangu ndo kidogo imefanya mapenzi ya kazidi zaidi. Tulikuwa hivyo hata kitambo. Okay. Sisi tulikuwa hivyo from tujuane. Sisi ni wale what you see is what you get. Okay. Yes. Kuna vile watu wanauliza maybe mo kwa hivi sasa ni hawakuelewi sana. Kwa nini sasa? Maana unajua kwamba wewe ni mtu ambaye unaishi vizuri tu. Maisha yako yakiangalia katika mtandao uko sawa yani. Kama ni shilingi kidogo maybe iko ile ya kujikimu katika maisha. Na wamekuzoea sana wewe ni DJ. Mimi nasema shughuli zako zingine ni kama gani hivi? Mimi najua ni mtu tunafanya tenders hapa na pale. Mimi najua na watu wakubwa hapa na pale. Tunafanya tenders hapa. Alafu pia unajua mimi niko DJ Academy. Unajua tunafanya shughuli mingi nafanya events. Ukiangalia system unit company tunafanya events, most corporate events. Ukiangalia kwa page yangu naziweka sana. So hapa kule mimi ni mwana biashara. Okay. Kazi inapiga kabisa. You are a business person. Business person. Kwa mpigo. Ikikuja nikula mimi nita confess. Nita confess. Super duper fly. I like it. I love it. Kwa mpigo tena zaidi. Size 8. Maisha yako namna gani jamani katika bwana? Maisha ndani ya Mungu ni tamu. Yani niko sawa. Okay. Yes. Maybe kuna watu wanajiuliza maswali. Size 8 huyu kwa hivi sasa tunaweza kumuita kwamba ni kasisi. Ni kweli. Ni kitu ambacho ulipanga kutoka katika kaunti. Tulijua kwamba umeokoka, ukaanza kuimba muziki wa gospel, lakini kuna watu wengi ambao wanajiuliza maswali kwa hivi sasa maybe ni kitu ambacho ulipanga kuingia katika kuhubiri sasa neno ama ilikuwa namna gani? Nilikuwa nikiokoka hivi nilipewa neno yani prophecy na pastor fulani aliyenisaidia kuokoka akaniambia wewe Mungu amekuita uwe pastor. Kuimbaji ni utaimba ndio, lakini
ile mahali Mungu amekuitia zaidi ni kupeana neno. Kupeana neno yake, kuwa yani kama pastor. Naweza sema nikaitoroka for 8 years. The first time niliambiwa hiyo kitu niliambiwa 2013. So nimeitoroka for 8 years. So nilipokuwa pale hospitalini last year, tukapatana na shida mimi na bwanangu kidogo nikakufa, tukapoteza mtoto. Hapo nikiwa before niingie ICU niliambia before niingie theater niliambia Mungu, kwa sababu pressure yangu ilikuwa juu zaidi. Nilikuwa kidogo hata mimi naenda kufa. Mtoto alikuwa ameaga, sasa ilikuwa mimi naenda kuaga. Pole sana kwa hilo kwanza. So hapo kwa theater niliambia Mungu, usikubali nikufe. Nipe uhai, niweke ili watoto wangu wawe na mama, na mimi nitakubali wito wako. Yes. Kwa hivyo umeamua sasa kutekeleza kulingana na ufunuo wa Mwenyezi Mungu. Yes. Inakupeleka namna gani kwa hivi sasa? Yani it's so fulfilling, kwa sababu watu huku wanapotea, wako na mambo mingi ndani ya roho. Okay. Wanahitaji neno, wanahitaji hope, wanahitaji Yesu, wanahitaji yani Mungu kabisa. Na unapata watu wengi wamedanganywa, unaona, wapati neno vile inafaa. Pengine wanadanganywa tule waporwe mali. Lakini wakikuja kwangu wanapata neno ya ukweli, wanapata neema ya Mungu, wanapata neno la Mungu, wanakuwa encouraged. Sasa hiyo kuona watu wako encouraged, watu wamefurahia, yani mtu anakuja kwa down anasikiza neno anafurahi, hiyo ndio raha yangu. Okay. Yes. Kwa hivyo shanza tayari kupanda katika pulpit pale na kuhubiri kabisa. Hata leo ukienda kwa Facebook yangu Size 8 Reborn, nitakuwa nahubiri kuanzia saa 7 hadi saa 8. Okay. Kila lunch wanahubiri. Unajua tena mtu akianza kuhubiri sasa hivi maybe tunasikia maybe ameanza kanisa na kadhalika. Ni mipangilio ambayo iko ama ni vipi? Kanisa inahitaji neema kubwa sana. Kanisa sianzi kanisa mimi na serve chini ya pastor wangu anaitwa Pastor Kelvin Ephraim. Kanisa iko pale Thika, JCC Thika Gatitu area. Okay. Mimi sianzishi kanisa. Maybe kama wewe ambao kwa hivi sasa umeamua kwamba utamtumikia Mwenyezi Mungu. Yes. Kuna baadhi ya vitu ambavyo havikupendezi maybe na watumishi wa Mungu hapa nchini Kenya. Sipendi watu kupora watu mali. As in, unahubiri ili watu wakupe pesa. Si vizuri. Hiyo ndio kitu inanikasirisha zaidi. Yaani unadanganya watu tu ili upate pesa, si mzuri, kwa sababu mimi nimepitia shida zangu mingi na watu wa nje pia wanapitia shida zao nyingi. Mimi wakati nilikuwa napitia shida zangu mimi na bwanangu, especially nikiwa na mimba, niko mjamzito, tulipata pasta mzuri mwenye alitutembea na sisi vizuri na akatupatia imani. Unaelewa? Sasa ukipata pasta mwenye at that time uko na shida, alafu tena yeye tu kazi yake ni kukupora mali, so unaona utakuwa hopeless. Okay. Like roho yako itavunjika. So ni vizuri sana, yani vile Mungu aliniita mimi, nilimwambia Mungu, mimi sitaki kuibia mtu pesa wala kuhubiri juu ya pesa. Ndio. Mungu, naomba unipe kibali kwa mziki na mambo mengine yoyote ili pesa ingie. Okay. Lakini ninaposimama pulpit, mimi nataka tu kuhubiria watu wawe na hope. Okay. Yes. Wewe ni mtu ambaye kuna biashara nyingi size 8, Yes. Tuseme katika kuhubiri hiyo tuseme ni huduma ile. Yes, hatuwezi kuiweka sana katika masuala hela. Huduma hata uwezi weka mambo ya pesa hapo, kwa sababu tunafanyia Mungu kazi, ni bure tu tunafanya. Okay. Yes. Lakini wewe nikija kuangalia ni mtu ambaye uko katika advertising huko sana. Wewe pia uko katika muziki na kadhalika. Katika vitu vyako vyote vile ambavyo unafanya kukuletea hela, ni kipi kile ambacho unasema hutaki mchezo nacho? Mimi ni gani upende mchezo? Tuanze na muziki. Sitaki mchezo na muziki. Na sitaki mchezo na kazi yangu. Ndio. Hata bwana wangu kwanza ndio mkali kunishinda. Nilifurahia kupata mwanaume kama DJ Mo. Okay. Kwa sababu yeye hapendi ujinga na kazi at all. Na alinifundisha kuwa strict. Unajua mimi sengine ni free spirit. Unajua wasanii tunakuanga na hiyo ama Sugar Boy. Tunakuwa hata mzuka tu, tuko free spirit. Lakini Mo akanifunza mpangililio. Okay. Unaona, akanifunza mpangililio na lazima ufanye vitu. Yaani kama sasa sitaki mchezo na muziki, sitaki mchezo na the brand itself, okay. Sitaki mchezo. Alafu pia kitu inasaidia pia watu wajuangi. Kitu inasaidia mimi Size 8 na DJ Mo chini ya maji ni our relationship chemistry. Yes, our relationship first with God. Okay. So pia sitakangi mchezo na uhusiano wangu na Mungu. Okay. Kwa sababu uhusiano wangu na Mungu privately ndio inafungua milango zote. Umemtaja sana Mo katika biashara zako. Wewe ndio manager nini? Ni husband kama manager nini? Huyu ndio manager kama husband kama PA kama controller as in Kenya. Namshukuru Mo hata kwenye kwa album. Si eti namsifu kwa uongo. Hata ukiangalia kwenye album launch ali play a very big role. Hakulala na DJ Ray. Hawakulala. Walishinda wakiset up, wakifanya kila kitu. Yani
Mungu alinipatia mtu wa kunisukuma. Okay. Yani unajua ile talent iko ndio, but unajua una need kusukumwa. It's true. Ya kusukumwa, yani ananisukuma, ananiambianga kama for example iko na client, ananiambia uja post client, unajua? Ile anani keep on toes. Okay. Biashara lazima iendelee. Ya lazima iendelee, anani keep on toes, hata ananitorokeshanga kwa nyumba asubuhi twende gym. Kwa hivyo ni mtu wako karibu sana. Ananitorokesha kwa nyumba, tunaenda, ananiambia twende gym, twende tukatembea, yani anataka the best for me. Okay. Lakini sasa ubaya hiyo pia saa nyingine inanichosha. Lakini nafurahia kwa sababu hata album ni aliniambia nifanye. Kuna time nilikuwa nimechoka, nisisikii vizuri, mwili yangu nilikuwa mgonjwa, nikiweka tu album akaniambia amka tu babe, amka tu, jipe nguvu, ingia kwa gari, Reta kufikisha, fika tu, ukifika utakuwa na nguvu. Na yani alinipa ile support mpaka nikamaliza album. Okay. Yes. Ulikuwa pia na maisha mengine kabla hujaingia katika ulimwengu wa kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu. Yes. Na kuna vibao vingi tu ulitoa kwa hivi sasa. Yes. Na ni vibao ambavyo vipo vinasikilizwa, na ni vibao ambavyo vina attract zile royalties na kadhalika na kadhalika. Maybe do you still make money na hivyo vibao? You don't make money na hivyo. Kivipi yani? Niliacha, unajua ukiamua kuenda barabara fulani, unachukua barabara full. Ya? Mimi naambianga watu ukitaka kula ya dunia kula kabisa, vipige venye unasema kwa mpigo. Tena zaidi. Na ukitaka kuingia kwa Mungu ipige kabisa, kwa sababu ukiwa katikati you won't go anywhere, you won't gain anything. Okay. So mimi niliachana na hiyo life kabisa. So royalties zinakuja tu ni zile tu za gospel peke yake. Uzuri huko sikuwa na nyimbo nyingi. Okay. Hizi sikiza tu tumeweka nani anakula basi. Hiyo tumeweka sikiza tu vidonge. Vidonge. Sijui inaenda wapi. Okay. Wacha nunua nyimbo za nje. Sugar boy, wacha nako. Mbona uko na vidonge? Mbona uko na vidonge kwanza? Okay. Unamsupport size. Okay. Ngoja nikuulize aje size 8. Maybe umepita tu katika mitani yako hapa na pale, ama umepita maybe uko katika umeamua kutumia tu gari, maybe umeamua kutumia public means maybe sometimes. Umesikia vidonge imechezwa. Inakupeleka katika memories ama vipi? Do you hate it? Nasikia vibaya. Unachikia sana kwa sababu mimi nimeacha hiyo njia, na sasa wewe huko unafanya nini? Kama mwenyewe ameiacha, sasa wewe unafanya nini huko? Fuata mwenyewe kule alienda. Okay. Yes, Yesu ndio njia. Okay. Yes. DJ Mo bana, tuko katika biashara. Yes. Ikija royalties ya vidonge utaweka mfukoni ama venye mimi hata kuuliza, ningeuliza ziko na nani? Mimi ningeuliza ziko na nani? Yaani nataka, na sasa kwanza ninataka kujua ni nani anakula hizo, kwa sababu nazitaka sana. Mtoto wangu anahitaji asome, mtoto wangu anahitaji wewe unasema ni kwangu kunuke nyama. Kwangu kunuke nyama. Nani huyo? Ni nani? Sugar boy. Nataka kujua ni nani. Hiyo ni download ilienda wapi? Mimi I'm not joking bwana. Okay. Kwa hivyo Mo, wewe kija no na hakuna shida. Pesa unajua ni pesa. Okay. Unajua saa bibi yangu pale na respect pale. Kinakwambia mimi tukikuja hapa nyetu tutakaragana sana bwana. Nataka kujua nani anakula hizo. Okay. Hata kazi ilikuwa 3. Leta hiyo 600 itatosha. Alright. Maybe nyinyi kama familia mawe kama Mo ama kama size 8. Yes. Maana kuna watu wengi sana katika mtandao kwa katika mchezo wa kiki. Mshai kupiga kiki maybe? Ushai kufanya kiki maybe? I think we're so confused. Sometimes that's why I said we are what you see is what you get. It's tuko very real. And so many people maybe they don't show oneshangi ile upande mwingine. Sisi unajua tukiletana juu tunaweka. Unakumbuka kuna video tulikuwa tumeweka tukiletana juu. Zingine tunataka kuonesha wase we are not perfect. Okay. So but mtu ata confuse you aseme, nyinyi mnataka kutuonesha nyinyi mnakosananga kweli. Nyinyi mnataka kukosana because sasa tuko real. Si kiki haikuji kwa sababu utafikiria ni kiki, lakini in the reason si tuko real. Okay. That's the difference. Mko real kabisa. Hatupendi makiki. Hakuna kiki. Zinatupata. Tunataka ku-encourage msake. Tunataka ku-encourage msake. Whatever you're going through pale nyumbani, pia sisi hapa tunaendelea the same. Not because sasa tunajulikana kidogo ati sisi tupiganangi. Hapa tunapigana, tunakosana, tunasikilizana, tunafurahiana, tunapendana. Na saa zingine hataki kuonana. Okay. Nasikia kuna chini ya maji kwamba kuna mijengo inaendelea pale fulani DJ Mo. Kwani ulikuwa uiseme kwa? Nasikia kuna Okay, nasikia ni investment. No, nataka kuangalia ni investment kama vipi. First nimpigie mashofi. I know. Congratulations. Unajua kikaa na wazee wanakuambia nini, wanakuambia direction ya kuenda sasa. Ndio. Sasa ukiona pale sisi tumefika ni pale kaka mchanga. Okay. Kamchanga. Tunataka pia kuna kitu tunapanga kujenga, tutakuja tukwambie pia tunataka tushirikiane na wasee, tusaidiane. Kama mtu ako pale nyumbani pia anataka kujenga, tujue kunaendanga aje. Okay. Unaona tunaenda pole pole. Sisi
tunataka kushirikiana na wasee tunasaidiana. Okay. So very soon something big is coming. Kwa hivyo karibuni Mrs. atakuwa nakula surprise nini? Huyu nakwambia hakuna surprise. Si surprise pase, but katika hizo bado unajua nitakuwa nazifix. Surprise kitu gani? Na mimi nataka kujua venye hiyo nyumba inajaa. Si surprise wewe. Mimi nataka kujua hiyo nyumba venye tunataka kujenga state house. Nataka kujua jiko lake linajengwa namna gani. Okay, mbona labda kando na gospel artist kuna vile maybe kuna msanii ambao unamfagilia hapa nje katika secular? Mimi. Yes, wewe. Niko mbali. Simi naimba sasa, ndio tumetoa wimbo sasa. Ndio nimesema aje, ndio nakuuliza aje. Unajua unaimba? Na najua pia uko sana umezama sana katika gospel industry pale vile. Maybe kuna msanii ambao unapenda shughuli zake sana ambaye yuko katika secular world. Nani? Calligraph Johnson. Ni boy wangu sana pia. Ni boy ama vile anavyofanya shughuli zake. Ni best yangu sana, and then mse mreal sana, mkikutana nakwambia hapa ulifanya uliweza. Ni mse pia anataka kuonesha ile kama uko umeachieve kitu anakuambia umeachieve, kama umemshinda kidogo anakuambia, kama amekushinda pia anakuambia. So ni mse mreal. Niko na wengi sana mabishta. Actually nakwambia 90% ya secular artists ni mabishta wangu. Okay. Wewe uko naye? Of course, nilikuwa na hiyo pale. Sasa unajua vile umesema kwamba vile umesema hizo nyimbo zangu vidonge staki story. Ni kwa sababu mimi sisikizi secular. Lakini ndawaongelesha kama watu, lakini nyimbo zao sitasikiza. Kwa sababu mimi niliamua njia nimeenda. Urafiki na baki. Okay, urafiki na baki. Watu kama Wahud rafiki zangu. Lakini nyimbo zao sisikizi. Sawa. Tuko katika msimu wa siasa kwa hivi sasa. Imechacha moto hapa nchini Kenya. Wewe umeishi katika hii county ya Nairobi. Maybe wale wote viongozi ambao wamekuwa kiendesha hii county ya Nairobi, do you want them back kama unataka waende? Ina depend ni nani, kwa sababu hatuwezi sema wote waende na wote wabaki. Okay, nani aende nani abaki? Hata sijui, siwezi. Hiyo ndio kwa na kampeni ya mtu. Ningesema mimi nikitaka kusema hivi. Ule unayojua unajua ni wengi. Kuna MCAs, kuna MPs, kuna senators, kuna governors, kuna women rep. So wewe pahali upo, kama mtu amekusaidia cha ukweli, mrudishe. Kama hajakusaidia, mtoe. Hiyo ndio the easiest way. Kwa sababu ukiangalia hizo cheo zote kila mtu akona kazi yake. Kazi ya MP ni different na MCA. MCA ni different na governor. So basically kitu naweza sema kama hajafanyia kazi mchomoe. Kama mkufanyia kazi lakini pia this time tujaribu watu wapya kidogo. Tujaribu watu wapya, tuwapatie chances. Maybe hapo ndio maisha yetu inaelekea sasa. Ama vitu zetu zitakuja zikuwe sawa. Alright. Siasa pia ni pesa kwa hivi sasa pia ni pesa, lakini mimi nataka watupatie events, mimi sisimami. Mimi nataka watupatie events. So ukipigwa events utaingia? Tutafanya events kabisa, sound, screen, stage, what nini, nimekwambia nafanya events kabisa, na pia ku DJ pale. Tutabumburusha sana. Ukiambiwa utunge wimbo utatunga? Kutunga au kuimba? Maybe kumsifu. Unasema mimi naenda na usiwaambie. Nitaitunga mpaka aniambie niache. Mole kile unaufala sana. Mwambie mazee. Nitaitunga mpaka aniambie wacha bana. Sasa ngoma ya dakika 12. Wimbo moja. Aniambie kata mara 2 brother. Kata rumba. Instrumento ndio mingi. Na jina yake ndio mingi hapo ndani. Bana. Namtumia dama na mzee imetosha. Ananiambia naongeza inakuwa 13 minutes. Bana. 40 minutes imekatika tangu ifike mida saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Wanaitwa the Murayas. I tell you, super duper fly katika Maisha Concert Friday, ikiwa ni ndani ya Radio Maisha. Tuko mbele pamoja kwa mpigo tena zaidi. You can always call me your captain Emmanuel Mwashumbe, na inakuwa ni tamu tena zaidi. Alafu katika album juzi naona ulimbeba mtu juu kamtupa nje pale vile. What happened? Apoko chairman. Nini litokea pale bomba? Ni rafiki yetu sana huyu, kwanza first of all ni rafiki yetu sana. Na tumetoka naye mbali, ni best yetu sana. But ni ile hitilafu tu hapa na pale. Unajua kidogo sasa, mtu ukisikia mtu ameongea kidogo kuhusu wife kidogo, lazima ukue kama simba pale uweze kuprotect. So but haikuwa kitu kubwa sana. Unajua sasa lazima una protect, una make sure mama protect vizuri, upate pale pa kurudi jioni, na chakula pia uweze. Kwa hivyo ulikuwa protect wife. Una protect wife pale. Sipendi mtu ana joke na wife na kazi ya wife. So for now ndasema hivyo, but ni rafiki yetu sana. Na najua tumetoka mbali. So tunaenda. Alijoke na mboka kidogo. Ukichana na mboka na mboga. Sio na mboga ya mboga bana, pia ni mboga yangu. So bana.
so but ni boy wetu sana. Okay. Na ilisha. Okay, sasa kwani alikuwa na invitation ama alikuja tu yeye mwenyewe tu? Of course ako invited. Shida ilikuwa tu wakati tunajua tulikuwa na different segments. Tulikuwa na wakati ya mapasta ya kudedicate album na kuniombea na kuniwagilia mafuta. Alafu pia tulikuwa na time ya wasanii kuja juu kuongea. Tena tulikuwa na time ya wasanii kuperform. Alafu tena tulikuwa na time ya corporates kuja kuwapatiani ile acknowledgement. Sasa wakati tuliita mapasta. Ndio. Wakati wa dedication. Chairman akakuja akapanda ile jukwaa. Okay, naye si pastor. Naye nikamwambia wewe si ati si kwa madharau. Ndio. Ama si ati sioni kama uko na ile anointing, lakini wacha tupatie wale pastors wale wako ordained pastors for this time. Wanamuziki pia ni watumishi, lakini wacha tu wapatie respect. Ni kama ukiwa kwa kanisa wakati pastor anaitwa kuhubiri, si kila mtu anapandanga juu. Hata wasi watoto wanakaa kwa viti pale. Si ndio, si kila mtu anakaa hapo. Unajua tunapatia heshima, tunapatia heshima wale watu alafu pia siku anataka mzaha mingi kwa pulpit. Unajua hata my spiritual father was around. Unajua ile respect unajua. So nikamwambia tu shuka, akiwacha tu wazee wafanye kazi yao, yani wale wakongwe kwenye church. Watu waniombee wafanyie. Sasa kuambua hivyo chairman kidogo akasikia vibaya, akajichachisha, akatoka kule nje akaanza kuongea vibaya kunihusu na mapasta. Na hajui kama uko na bouncer. Sasa unajua bwanangu alinifurahisha sana. Alinifurahisha sana kwa sababu alinitetea. Unanielewa, alinitetea kwa sababu kweli tulikuwa tumefanya kazi mingi sana kwa hiyo album, kuarrange, kufanya kila kitu. Sasa mtu kuja kuleta mambo zingine alijua itaniuma. Unajua kidogo leta mzaa katika kazi yako. Unajua alafu tena hiyo album ilikuwa very serious. Watuuliza wale watu walienda, tulikuwa tuliomba sana. Sasa venye aliongea hivyo mwaka mwambia please tuko na album unaharibu. Umetoka nje, umetoka na mabloggers wote, unaharibu kaka. Ndio. Na unajua dada Saizeti ni dada yako, unaharibu. Sando akamwambia tafadhali naomba tu fanye nini? Utoke nje. Alafu sasa ubaya ni watu wakadhani ni sijui kama ni kiki ama nini. Si hatujafanya kiki, hatuna mambo ya kiki, hatuna haja na kiki. Kwa sababu neema inatosha. Maana kuna 200,000 pia imetajwa pale. 200,000 ilikuwa ni gani? Alikuwa kuletea 200,000, mlewana na 200,000. Sikujua mambo ya pesa na hatukuwa tunataka. Hatukuwa album, hatukuwa tunataka mambo ya pesa. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapofanya kazi usiingize mambo ya pesa ndani. Unaelewa? Kwa sababu hiyo mambo ya album dedication was very spiritual. Na iko inahitaji very seriousness. Na hakuna mtu hakuna mtu alitishwa pesa kwa album. Sikuwa nataka. Hata marafiki zangu walikuja wanasema nilikuwa nimekubebea kitu nikupe. Nikwambia hapana, nilikuwa nataka tu uje support yako na tuombe pamoja ili Mungu afanye kazi kwenye album. Yes. Tutaona sana Murayas wakipiga mziki pamoja, ama ilikuwa tu mna test maji bila kuna kwenda namna gani? Siku test maji by the way. Tulikuwa tuna have fun. Unavyonya tunaongea hivi tukasema tuwekee beat, tukaongea juu ya beat. Hiyo ndio difference. Hata Jackie B alikuwa tu ameshangaa zile za yani tulikuwa tunaambiana unajua kwenye tumetoka. Sasa usikie ngoma inasema nipe miaka 10. Nilimwambia siku moja nipatie 10 years nitakuwa bazu. Tukipatana alikuwa amesota. Hivyo ndio ngoma inaanza. Alafu sasa tulikuwa na chit chat tu, alafu tukatoa kaa ngoma. To encourage pia couples wengine. So ni kitu tutakiwa nikiendelea sana. I don't think so. Maybe Mungu anene ama tufikirie but hapana. For now yeye ndio mwanamuziki. Mimi namsupport. Plan kimuziki umwaka tutarejea nini size yetu? Album iko by the album sai iko live. Album yangu inaitwa Gospel Anthem. Iko na 10 songs, iko live. Unaweza ipata Boomplay, unaweza ipata all base music, unaweza ipata huko kote Spotify, kwa Instagram, kwa TikTok, iTunes. The whole album iko hapo, niko na 10 songs. Just search for Gospel Anthem by Size 8 Reborn, utapata all the 10 songs hapo. And nimefanya songs kama na mtu kama Iani, nimefanya na Peter Blessing, David Wanda, zote ziko kwenye album. DJ Mo, watu wana complain hakuna hela. Hakuna hela. Usiona vijana wako pale mtaani wanasema kwamba hakuna pesa na kadhalika na kadhalika. Lakini nikuangalia tu ni kijana tu barubaru kwa hivi sasa, unafanya vizuri katika game. Unajua shughuli zako tu ziko sawa sawa, familia yako iko sawa sawa. Maybe kwa hivi sasa tu kuna kijana na kusikiliza kwa hivi sasa. What is the secret? Ama maana wengine pia wana complain wanasema kwamba kuna cartels na kadhalika. Maybe uko katika cartel. Kuna cartel ya pesa kweli? Ushaona cartel katika hizo shughuli za kuleta pesa. Nataka niingie pia cartel. Mkisikia tafadhali mniambie. Mniambie. Sasa nikwambie, unaweka tu Mungu mbele. Kwanza unaamka asubuhi mapema unaomba. Pili unajituma. Hiyo ndio wadi nataka kuambia kijana, jitume. Unajua saa zingine si vijana tuna complain tukiwa tumekaa kwa nyumba. Hautaki kwenda kufanya kibarua fulani. Unasema hii kazi ni ya watu fulani.
wewe unataka tu hata amka tu, chukua simu yako, jipige ka selfie, upload, fanya kitu. Sasa hiyo hata mtandao imefanya watu unaweza tengeneza hela hapa na pale. Umenielewa? So mimi kitu nataka kuambia wase, jua kile unachokitaka, amka asubuhi mapema, omba, alafu ujitume. Ukishajituma, kwingine achia Mungu. Kuna mtu atakuspot pale ndani ukifanya kenye unafanya, na you never know atakulift mkono yako. Alafu usichague kazi. Usichague kazi. Mboka ni mboka. Mboka ni mboka bana. Unajua shilingi, unajua ukiweka thao kwa mfuko haimati kama uliuza makaa ama ulitoa wapi. Okay. Pesa ni pesa. Alright. So wewe amka, usichague kazi, fanya kazi na uache kulala. Don't complain ukiwa kwa kitanda. Sana. Sasa katika muziki huu naona tu wale wasanii kina dada ambao wamekuwa katika industry ni wale tu, hususan katika gospel industry. Kuna vile inakukera maybe? That's why at least ainikeri but ningetaka tukue na watu wanachipuka. So kwenye album pia tuko na mwanamke anaitwa Emi Magale. Kwenye album mimi na bwanangu decide kusupport upcoming artists pia. So kuna upcoming artists wengi kwenye album. Hata wengine hawako kwa album, tunawasaidia tu industry grow. Yani tuna plant good seeds. Hatujui kama Wambo siku moja ataimba wacha Mungu, sisi tunaweka tuna plant seeds kwa maisha za wasanii wengine. Mungu akumbuke watoto wetu. Okay. Yes. Na sioni sana siku hizo ambao katika mtandao ni strategy kidogo, wacha wasome kwanza. Wacha shome. Tunamweka sana weekend. Ukiangalia weekend ama akiwa holiday ama akiwa midterm, tunamweka sana because pia what we said, what you see is what you get. So sometimes utaki mtu ako shule lakini unasema mko naye kwa nyumba, inakaa uongo. Okay. Tunampost tukiwa kwa nyumba lakini ako shule. Maybe. So ukiangalia sana tunamposta ile ako kwa nyumba, okay, ama saa ile amefunga shule ama weekends. Okay, kuna wale pia wako against wasema mbona mnatuma watoto katika mtandao na kadhalika na kadhalika. Kuna vile maybe kuna vile maybe ina mafete mtoto baby. Mtu ale mtoto wake. Kila mtu ale mtoto wake. Ndio. Kwa sababu tukisema ni kulea watoto the same, hii Kenya itakuwa chaos. Unajua kuna venye ulilelewa, venye mzazi wako alimake decision yake, the same na my wife hapa na the same na mimi. So mimi nasema hivi, kila mtu ako na reason. Kama sisi kuweka watoto wetu tunataka pia kuwe testimony. Unanielewa? Ya pili, wale watoto pia wako na endorsements twao. Unajua anaweka kanavaa kanguo pale kasweta, client na nini anakuja through. Ya tatu pia ukiangalia watoto wengi wetu sana especially Wamboi shona ashaanza kuchukua hiyo life ya entertainment terms of anapenda. Kwa saa zingine anataka kufanya ka TikTok, anafaa kufanya tu vitu tu saa ile. So usimblock, unajua. So kitu hatuwezi fanya ni hizo page lazima tu control mpaka afike 18 years. Unanielewa? So imagine si tungefunguliwa page alafu ukuje upewe ukiwa 500,000. Utamekozea 500,000. So na ukifika 18 utakuwa ushaenda mbali sana, uko na clients, uko na kila kitu. So mimi husema hivi, hakuna mtu anajua kulea mtoto kuliko mwingine. Lakini kitu tufanye, kila mtu alee mtoto wake vile awezavyo, vile atakavyo. Okay. Na kama mtoto anaweza kutengeneza pesa akiwa katika age yoyote, what is the problem? Shida iko wapi? Mfungulie tu account pale yake, na kama mzazi unaweza ikula hiyo pesa, siwe ni mzazi wake, ama mfungulie umwekee. Okay. That's it. 49 minutes ndo hizo zimekatika jamani. Tunamaliza mazungumzo yetu na The Murayas. Kupitia katika Maisha Concert Friday kwa mpigo tena zaidi, ikiwa hivi sasa ni 2:49 saa za Afrika ya Mashariki. Jamani, najua mko katika haraka za hapa na pale, biashara pia, kucheki pia kama ni kokoto imemwagwa. Kukutana na wazee wa hekima, kukutana na wanadada wa hekima pia. Mwashumbe, unajua kitu cha kushangaza ni kwamba mama wa Mbo katika album ako na collab na Iyani. Iyani ni wa Above the Head. Ilikuwa namna gani hiyo? Sugar Boy uko na mambo. Yaani umenini? Sijui kwa nini kwa nipita hivi. Nataka muende kwenye nyimbo nzuri sana. By the way, Ray unaweza mtumia, anaitwaje, DJ Young acheze kwenye email. Nyimbo nzuri sana. Nilikuwa nimwambia testimony, si ndio babe? December tulikuwa Eldoret kwenye show fulani. Okay. Alafu tulikuwa na wasanii wengi walikuwa wamekuja kuperform. Saa nikakutana na kijana fulani mdogo, yani mzuri, very kind, very supportive, very kind, very respectful. Ni hard kupata mtu myanga kona tabia na kona roho safi. So nikauliza bwanangu, huyu ni nani? Bwanangu akaniambia anaitwa Iyani. Sikuwa namjua vizuri juu sisikizi secular. Okay. So akaniambia huyu ni Iyani, na nikamwambia na basi kijana mzuri huyu anaimba wimbo gani? Kwa sababu ni mzuri
vizuri sana sijani hard kupata mtu roho safi. Bwanangu akanambia yeye ndo akona the biggest secular song sai. Nikamwambia ai kweli? Nikamwambia bwanangu sitaki kuisikia. Sitaki kuchange mindset yangu kwake cause huyu ni mtu mzuri na akona roho safi. Nini hivi alafu tukaenda studio ku freestyle hivi. Alikuwa naimba wimbo yangu mimi. Alafu akakuja alikuwa nasikiza tu hizo chords nini, ananisaidia backups nini. Alafu nikasikia tu nikamuuliza, kaka, nimesikia we ni secular artist, pole sijui nyimbo zako. Hakusikia vibaya. Unajua kuna wasanii ukisema umjui na jam. Hakusikia vibaya, alikuwa yana ametulia tu ako sawa. Akaniambia mama Wambo, mimi naitwa Yani. Nikamwambia naona kama uko na seed ya Mungu ndani yako. Akaniambia mimi napenda Mungu sana. Nikamwambia ushaandika gospel? Akaniambia nishaandika 5 years ago. Nikamwambia niimbie, nilifurahi sana na nyimbo yake. Okay. Alafu na nyimbo nzuri. Alafu ndio hiyo nyimbo tulirecord kwa album. Ndio hapo sasa collab ikatokezea. Kwa hivyo kumaanisha unaweza kufanya kazi tu na secular artist. Yes, ni roho ya mtu unajua ina determine na nyimbo ile mnaimba wimbo gani. Yes. Okay. Ungesikia ngoma yake kwanza usingefanya hiyo collab. And that's why nilisema sitaki kusikia kwa sababu unajua watu wengi tunajudge watu na vile unamuona mtu muangalie roho unajua. Okay. So mimi nikiangalia roho yake kwa kiroho nilikuwa naona ako sawa. Okay. Yes. Cha mwisho kabisa kwa hivi sasa kuna kule kusukuma kwa play 70% ya 75% samahani ya local staffs hapa nchini Kenya. Lakini kuna argument ambayo imechipuka hivi karibuni kwamba nyinyi wenyewe wasanii wa Kenya hamsikizi local staff, hamwangalii local staff, yani hamko katika local material hapa nchini Kenya. Sio unalichukulia namna gani? Hiyo ni uongo. Ina depend ni nani. Like mimi na bwanangu tunasikiza local things. Okay. Tuko kwenye local mtandao na tunafurahi venye local vitu zinaanza kuinuka kabisa. Wasanii wanainuka, actors wanainuka, bloggers wanainuka na wote ni local. Okay. Yes. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo local favorites zako unazipenda tena zaidi. Unapata wasanii wanaimba vizuri. Kitu imenifurahisha sana zaidi pia ni tumepata mahali ya tu kwa sana bloggers wameinuka. Unaona? Na ni local bloggers. Na wanafanya local content. Inasaidia sana. Thank you very much. Jamani, asanteni.